katika mitandao ya kijamii tumeweza kuona videos ambazo wewe umeweka wewe mwenyewe katika page yako alafu baadaye ukatoa moja ukijihusisha na Samidoh ambaye ni mwanamuziki. Sasa itakuwa ni bora zaidi ukiweka kila kitu wazi. Samidoh kwanza ni rafiki yangu. Na ile video nilifikiria tu ni post kama tu kunyoza post rafiki yako kama vile naona ngo kipost kabibi. Rafiki yangu nikasema wote ni post lakini pale kwa comments ilikuwa maneno nikaona tena inaleta mambo angu lingine sijui wewe sijui mke wake sijui nikaona tuwaacha tu nitoe manake mimi hiyo haikuwa nia yangu na sitaki unajua pia yeye ni brand na sitaki yani mambo mimi kuchafulia sio mambo ya familia kama tuwaacha nitoe lakini kawaida mimi siwagi na delete kitu ambaye nimeweka na akili zangu na fikira zangu na jua nimepost hivi huwa sirudi nyuma yani mimi hiyo si tabia yangu lakini nikaona manake huyu familia